This is new life. Jesus saves. Mtu wa Mungu masaka mani na tumeleza Bwana ukaweze kumwabudu Yesu. Inua tu sauti yako popote pale ulipo. Inavyompendeza Yesu ni kwa ajili ya wema wake. Yeye akiinuliwa zaidi na zaidi, na katika yote akatawale nyumba hii, akatawale madhabahu haya, akatawale maisha ya kila mmoja. Wakati ambapo tunapoungana chini ya msalaba wake, ni kwa ajili ya kulitia jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo. Kila mmoja nenda tu mbele za Bwana mwabudu Yesu. Haungeweza kwa nguvu zako wala kwa uweza wako. Ni Yesu peke yake anavyokujalia neema hata ya kufika mahali hapa. Ni kwa ajili ya kutatua shida zako, kuondoa mahangaiko na hata sikitiko la moyo wako. Nenda tu mbele za Bwana ukaweze kumwabudu Yesu. Niye peke yake inasaidi tukaweze kumuinua zaidi na zaidi. Yeye akiwa anatukuzwa kwa nguvu zake za ajabu, tukaweze kumwabudu na kumuinua masaka maya. Ni kwa ajili ya ulinzi wake, ni kwa ajili ya kibali, ni kwa ajili ya neema, ni kwa ajili ya zawadi ya uhai, ni kwa ajili ya nguvu zake akiachilia katika maisha yetu. Wakati anainuliwa juu tena juu sana, akiwa tani tegemeo tena ni kimbilio, tukae na yeye tani masaka maya. Wakati anauisha nafsi zetu na mioyo yetu, tukilitia jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako popote pale ulipo, sinyamaze masaka maya, mwabudu Yesu. Nawezekana kwake Yesu, kwa yote yule aaminie, kwa yote yule anayeweza hakika kujiachilia mbele za Bwana masaka maya. Kwake Yesu yote yanawezekana, ukiwa una mimi na moyo wako mbele za Yesu na kulitia jina la Yesu Kristo, ikiwa ndiye ya pekee hakika tunaweza kumwabudu. Ameinuliwa juu tena juu sana, anatawala kwa upendo wake wa ajabu, anatawala hata kwa mamlaka yake. Nenda tu mbele za Bwana mwabudu Yesu. Bwana Yesu, nani aliye kama wewe? Uwezo wako na nguvu zako Baba, wakati unatutawala, wakati unatuunganisha, wakati ambapo unadhihirisha nguvu zako, wakati unadhihirisha tani roho wako Baba, ukiwa ni wewe tegemeo katika maisha yetu. Tukiwa Bwana Yesu tumeshuhudia nguvu zako, uwezo wako wa kipekee Baba. Tukiwa Bwana Yesu tumeshuhudia uponyaji wako na ukombozi ndani ya watu wako Bwana Yesu, mengine kupitia kwa runinga Baba. Ukiwa Bwana Yesu unawatendea, ukiwa Bwana Yesu umewafungua, ukiwa umewaweka huru Baba, ukiwa Bwana Yesu umewatakasa kupitia kwa damu yako ya thamani, ukiondoa yote yasiyofaa, nira zote na kila fahamu zote ndani ya watu wako Bwana Yesu, ukiondoa wote, ukiwakomboa Baba kutoka mbali Bwana Yesu anapowaita, ukiwakomboa kutoka kwenye vifungo vya giza, ukiwakomboa kutoka hata kwa laana, ukiwakomboa Bwana Yesu ukivunjavunja nira zote na kila fahamu za kila aina, ukiwakomboa Bwana Yesu ukiondoa kila siri zote za adui, mamlaka yote na kila vifungo, tayari nguvu zako zikidhihirika unaposhuka Bwana Yesu ukiwaweka huru, na utukufu wako Bwana Yesu ukijaa katika tane madhabahu, utukufu wako ukijaa Baba kwenye vipaji vyetu Bwana Yesu, hata ni zaidi ya jua Baba, ukijaa ndani ya kila mmoja Yesu, wengi wakiwa wataona kukimbilia, wengi wakiwa wataona kutegemea Baba. Ukija Bwana Yesu ukitenda tani mema, upendo wako wa ajabu na nguvu zako, wakati unashuka ukiachilia tani madhabahuni, wote Bwana Yesu wakujue, wote wakufahamu, wote Bwana Yesu hakika ukiwaandaa, wote Bwana Yesu akiwa unawakusanya kutoka mbali, ikiwa Bwana Yesu atanidhihirisha ya nguvu zako mahali ya Baba, wakishuhudia Bwana Yesu uponyaji, uponyaji Bwana Yesu wa HIV, uponyaji wa kansa Baba, uponyaji katika familia zao, uponyaji kikazi, kibiashara, ukiwa Bwana Yesu unaachilia na yale yote Bwana Yesu uliyokusudia, ulioyatenda kwa watu wako Baba. Sifa na heshima ni kwako Bwana Yesu, maana kuna tawa kufananisha na wewe, ukitangulia katika kila jambo, matendo yako ajabu hata na nguvu zako, ukidhihirisha Bwana Yesu madhabahuni, tukishuhudia upendo wako, tukishuhudia wema wako, ukiwa tani mtetezi wetu Baba, sijawahi kuona mwingine aliye kama wewe, ma
Maana sifa zote ni kwako Baba, kwa matendo yako ya ajabu na nguvu zako. Ukiwa Bwana Yesu na wainua watu wako, ukiwa umeinua madhabahu yako Baba, ukiwa umeinua kanisa lako upendavyo, ukiwa umeinua tani watu wako kutoka mbali. Ukiwa Bwana Yesu umeinua madhabahu yako katika tani moja o Baba, na wote Bwana Yesu wanakutegemea wakisema ni wewe tu unayeweza, kwa matendo yako ya ajabu na nguvu zako wakikutegemea tu wewe Baba, wakisema ni wewe tu uliye mtetezi katika yote Bwana Yesu kidirisha na nguvu zako na uweza wako Baba, ni kwa ajili ya kila mmoja ukiwatetea, ni kwa ajili ya kila mmoja ukiwaweka huru, ni kwa ajili ya kila mmoja ukiona wafungwa, kuwaponya Bwana Yesu hata magonjwa sugu, magonjwa hatari hata yaliyoshinda waganga, yaliyoshinda tena madaktari Baba. Ikiwa Bwana Yesu anatendea ukombozi wako ndani ya wengi, tukiwa Bwana Yesu tumeuona mkono wako Bwana Yesu wa rehema na nguvu zako zikijaa Baba, utukufu wako na neema, ushindi wako Bwana Yesu ukijaa katika tani madhabahu haya, ukijaa Bwana Yesu kwa hema hii katika mioyo ya watu wako Baba, hata wanapokuabudu na kuletea jina lako, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe msaada wa karibu, wewe ndiwe mongoni yetu, hata uliyetuchagua, wewe ndiwe Mungu tumeuona kwa ukoo wako, na sifa zako zikiwa zinavuma Baba, tayari Bwana Yesu ukiwainua wengi, kwaweka tani huru ukiondoa kila vita, mamlaka yote na kila ngome zote, wakati unatuunganisha Baba, wakati Bwana Yesu unanena na watu wako Bwana Yesu ukiwaweka huru, wakati unanena na watu wako Baba, ukiwa Bwana Yesu unawakomboa kutoka hata kwenye vifungo vya giza, wakomboa Bwana Yesu ukiondoa nira zote na kila falme zote, mamlaka yote ya kila aina ukiondoa, silaha zote na kila utawala wa kuzimu ndani ya watu wako Bwana Yesu ukiondoa, wote Bwana Yesu ukiwakomboa ukiwaweka huru, ni kufananisha na nani Bwana Yesu? Tawala tawala na ukaweze kuinuliwa, tawala tawala ukatawale Baba, kashuke Bwana Yesu ukaweze kuanza nasi, kashuke Bwana Yesu ukachilie Baba, ushirika tani wa roho wako, kashuke Bwana Yesu ukanene Baba, mamia maelfu ya watu wako wakati ambapo unatuunganisha, kishuka Bwana Yesu kinena na watu wako Bwana Yesu masaya, ukombozi wako kumeachilia, kishuka Bwana Yesu hakika kitatua shida zao Baba, tayari Bwana Yesu kwa uaminifu wako, tutaenda kwa nani kama sio kwako Baba, maana katika yote Bwana Yesu tunahitaji Baba tutuone mkono wako, tukae na wewe Bwana Yesu masaya, tunahitaji Bwana Yesu hakika tuzidi kushuhudia na kusimulia utukufu wako na nguvu zako Baba, kwa yale yote Bwana Yesu unaotenda, hata ukitawala madhabahu, ukitawala ibada ya kwanza, ukitawala ibada ya pili Baba, ukiwa Bwana Yesu hakika umeinuliwa na yote yana kazi ya mikono yako, ukiinuliwa Bwana Yesu, maana wewe ndiwe kimbilio letu, uliyejaa neema Bwana Yesu, uliyejaa utukufu na nguvu zako zikijaa Baba, wakati ambapo unatuunganisha tukiwa tumeuona mkono wako, tunakutukuza Baba, tunakuinua na kushukuru, ni kwa ajili ya wema wako, na kushukuru ni kwa ajili ya kila jambo, na kushukuru ni kwa ajili ya nguvu zako, mafuta yako Bwana Yesu, ni roho wako Bwana Yesu akitawala usiku na mchana ndani ya nyumba hii, utukufu wako Bwana Yesu ukijata ndani ya nyumba hii, wote Bwana Yesu ukiachilia nguvu zako za ajabu, kusudi lako ni kwa ajili ya wengi, wakomboa kutoka kwenye vifungo vya giza, wakomboa na kuwaweka tani huru Baba, wakati ambapo na mimina ni siri zako Bwana Yesu, utakatifu wako Baba, usafi wako kimimina, ukitawala maisha ya wengi, hata wakiwa karibu, wakiwa mbali, ukiwa Bwana Yesu natuunganisha, ukiwa Bwana Yesu natulia ni neema katika maisha yetu, ukiwa natutetea, ikiwa Bwana Yesu tambo salaba ni asili ya mema katika maisha yetu, tukiwa tunanyenyekea Baba, ukiwa Bwana Yesu unanena na wengi, ukiondoa kila mawaa, kila nira, ukiondoa kila vifungo vyote, ukiondoa kila madhabahu yote ya giza,
mamlaka yote na nira zote baba wakati ambapo natuanganisha tukiwa tatemewa na ushindi wako rehema zako na nguvu zako baba wakati ambapo natuanganisha tukiwa ni wetu na kutegemea kwa matendo ya ajabu na nguvu zako unapoinua watu wako baba unapoinua kanisa lako Bwana Yesu ikiwa tani wengi wameamua kuacha yote Bwana Yesu wakutegemee wewe wameacha yote Bwana Yesu ni wewe tu uliye msaada wa karibu wameacha yote baba wameamua Bwana Yesu hakika ni kwa jina kukugeukia wewe ukae na wao Bwana Yesu watawale wapokee jinsi walivyo baba ikiwa tani utukufu wako na nguvu zako ukiwachilia Bwana Yesu mabibaoni utukufu wako na nguvu zako baba ukiachilia Bwana Yesu kwa ajili ya wengi ukae nasi na ukatutangulie sikia kilio cha watu wako baba mafuta yako mabichi ukiachilia wakati Bwana Yesu naongezeka ndani ya wateule wako baba wakati ambapo naongezeka wapitia Bwana Yesu kwa ibada hizi ukiwa Bwana Yesu natawala imani yetu Bwana Yesu ikijengeka usiku na mchana baba hatua kwa hatua Bwana Yesu ikitupigania ikiwa Bwana Yesu natawala maelfu ya watu wako baba hata kutoka mbali unapowaita ukiwaleta Bwana Yesu ukiandaa zawadi yako kwa ajili ya watu wako tayari Bwana Yesu ukiandaa mawazo yao na fikra zao mioyo yao Bwana Yesu ni kwa ajili ya injili hii ni kwa ajili ya ukombozi wa maisha yao ukiwa Bwana Yesu natukuzwa na sifa ni kwako Bwana Yesu ukitenda ukaongezeke baba ukaweze kuja ukaongezeke Bwana Yesu kando kawaida ukaongezeke kondwe kila vita vyote ukaongezeke kondwe kila mitego ya giza tukae na wewe Bwana Yesu tufanane na wewe ukiondoa kila udhaifu wote baba ukiondoa tani unyonge ukiondoa kila mitego ukiondoa kila vita vyote vya kila aina wakati ambapo natuanganisha ulichoahidi Bwana Yesu katika hema hii ulichoahidi katika madhabahu haya ukaweza kutimiza kwa ajili ya wengi ukaweza kwa ajili ya utakaso baba usafi wako na utakatifu wako tayari Bwana Yesu ketupa neema kumiliki na kurithi baba hata ni baraka zako Bwana Yesu ulianda kwa ajili ya wengi baba ulianda kwa ajili ya maisha yetu wakati ambapo natushindania kaweza kuhusika na ukatawale atakase maisha yetu atakase madhabahu haya atakase mioyo ya watu wako atakase kanisa lako ukiwa unatukuzwa baba zaidi na zaidi ukiinuliwa kwa matendo yako ya ajabu wakati ambapo unatuunganisha kachulia ta damu yako ya thamani kitakasa kila mmoja kitakasa ibada ina madhabahu kitakasa wote baba macho yetu masikio yetu chochote kile ambacho baba kinatutenganisha na wewe kaweza kutuondolea Yesu kaweza kutuondolea mabaya yote wakati unatakasa baba maisha ya watu wako Yesu wakati unatuunganisha tukiwa tatemewana utukufu wako tena wema ushindi wako na nguvu zako wakati ambapo unaachilia kinena tena wengi baba iwe ni dhahiri ya kwamba yale yote Bwana Yesu ulianda kwa ajili ya watu wako unaachilia hata kwa ibada hizi unaachilia Bwana Yesu ukiwa Bwana Yesu unatunyenyekesha na tayari ukitwena upendavyo ukiondoa yote yasiyofaa ukiondoa yote ya ulimwengu ukiondoa yote ambayo ni machukizo ukiondoa tani kawaida baba ukiondoa yote Bwana Yesu yasiyopendeza baba wakati ambapo natuunganisha nasi tusimulie matendo yako na nguvu zako zikaweze kuja ukizungumza tena wengi ukiwa Bwana Yesu natangulia wakiraruo tani mioyo yao ni kwa ajili ya kunena na wewe wakiamua kuacha yote baba ni kwa ajili ya kuzungumza na wewe ni kwa ajili ya kukaa na wewe ukiwa Bwana Yesu umetega sikio lako sikia kilio cha watu wako baba wanapokulilia tani masaa haya
Seque aquele outro vai baba. O que vai tacar essa banda e só que vai se fecha. O que vai sanar, o que vai andoneia. Que lá na sana eu tenho o limango. O que ando aí eu tenho a siofa. O que ando aí eu tenho a matoqueza. O que até banda e só é sara. Na majabu e o banda e só na tenda. O que vai tacar essa baba. Ele lê satan e maisha ya. Tenda, tenda banda e só. Ijulikane ya kwamba we unaweza. Wapokee Bwana Yesu kawatawale. Na damu yako ndiyo ya thamani. Ukiachilia kwa mabaya. Ukiachilia katika anga hii. Ukitakasa Shanzo baba. Ukitakasa Mombasa yote. Na taifa nzima la Kenya ukitakasa. Na watu wako kule waliko. Ukiwasafisha kwa damu yako. Ukiondoa yote yasiyofaa. Nira sote na kila tope na ndizote. Mamlaka yote na kila fame zote. Tayari Bwana Yesu kewa unangoa. Mitego yote na kila siri. Dani ya watu wako kewa unangoa. Tupate kibali hata mbele zako. Tukae na wewe Bwana Yesu. Tawana taweza wako baba. Utukufu wako na nguvu. Tayari kewa umeachilea. Tuongezeka Bwana Yesu kinena. Hata ni kwa ajili ya wengi wakujuu. Wengi wakufahamu baba. Utendee nasi Bwana Yesu. Ukiwa unafanyika baba. Kielelezo kwa ajili ya wengi. Sote tunapanyika mbele zako. Utukufu ule wa kwanza baba. Unajaza katika nyumba hii. Hema yako Bwana Yesu. Ikitawaliwa tena wewe. Utukufu wako ukiwa unajaa. Katika tani madhabahu. Utukufu wako ukiwa unajaa. Ni kwa ajili ya watu wako baba. Tayari Bwana Yesu kimemena. Ni ukombozi wako na moto wa maabudu. Katika maombi yetu baba. Isi watani kelele mbele zako. Yafanike Bwana Yesu harufu nzuri. Yafanike tani manukato baba. Ukiwa Bwana Yesu na wapokea. Ukiwa kubali Jehova Shama. Ukinena na watu wako baba. Ukiwa ondolea Bwana Yesu. Kila mitego yote na kila nira. Ukiwa ondolea kila sumu. Sote za kila ina baba. Ukiondoa yote baba. Ambao ni machokezo. Ukiondoa Bwana Yesu. Ukiweja na udhaifu wote baba. Ukiondoa Bwana Yesu mazoea. Ukiondoa kila vifungo vyote vya kila ina. Vifungo vyote na kila madhiba. Uliyetuokota Bwana Yesu. Katika matope baba. Toke wale Bwana Yesu. Isiyopendeza baba. Toke wale Bwana Yesu. Isiyofurahisha baba. Ukitusafisha kwa damu yako. Ukituosha Bwana Yesu. Hata kwa damu yako ya thamani. Ukitakasa mavazi yetu. Yaliyochakaa baba. Mavazi yetu Bwana Yesu. Yaliyochakaa Bwana Yesu. Ukiwata unayesafisha. Tukiwata tumeshuhudia. Nguvu zako za ajabu. Tukufu wako na kibali. Tukiwata tunashuhudia. Wema wako na nguvu zako. Tukiwata tunashuhudia. Tayari ni kwa ajili ya ukombozi. Na kuweka watu wako huru. Tuwaponya Bwana Yesu ukiwainua. Roho wako atawale. Ukashuka Bwana Yesu. Usiwapite usiwache. Mimi na siri zako baba. Mimi nata kibali chako. Tukubalika tambele zako. Mimi nata ni nguvu zako. Wakati natukuza baba. Uliye mwema kwa upendo wako. Injili yako ikiwa inapenya. Injili yako ikiwa inasonga mbele. Tayari Bwana Yesu ukiwainua. Injili yako ikipenya kwa mataifa. Ukiwa Bwana Yesu unawafungua. Macho yao ya kiroho na masikio yao. Hata ya roho ni Bwana Yesu. Ikiwa tani injili yako. Inapenya Bwana Yesu ukinena. Kuzungumza na watu wako. Usikie kilio cha mioyo yetu. Na nguvu zako zikadhihirike. Ukatunaangaza baba. Ukatuleta ni neema. Ukatuleta ni nguvu mpya. Ukatuleta moto wa maombi. Ukatuleta ni ukombozi. Baraka zako kimimina. Ukatuleta zawadi ya uhai. Hata kwa wale Bwana Yesu. Waliokufa baba. Kwa wale wale mautote. Ukatuleta zawadi ya uhai. Ukiwasimamisha tena. Ukatuleta tani ukombozi. Wote watombolewe baba. Hata kuwekwa huru katika ibada hii. Wote wakombolewe baba. Wakati ambapo natonganisha. Wote wakombolewe kule waliko. Ukiwatendelea baba. Ukiwaponya ukiwaweka huru. Wote ukiwa unawaita. Nguvu zako zikidhihirika. Ukijaa tani madhabahuni. Ukijaa katika hema hii. Moto wa Mungu inua
za Bwana. Inua tu sauti yako muabudu Yesu. Usinyamaze masaa kama haya. Ibada hii ni kwa ajili ya kila mmoja, hata walioko mbali wakaweza kumwabudu Yesu, wakaweza kumwendea Yesu. Ibada hii ni faida katika maisha yako. Usichoke, usichelewe, hata kwa maneno ya kinywa chako Baba kaweza kuyageuza isiwe ni maneno ya kushindwa, bali Baba kayageuze iwe ni maneno ya ushindi kwa maisha yako. Akufanye zaidi ya mshindi, akiondoa kila nuksi zote na kila nira na yote anayekanyaga mahali hapa. Tayari nuru ya Bwana imwangazie usiku tena mchana, huduma isiwe kwa ya kawaida. Wote wanaokendelea katika dunia na hii, na wote wakombolewe, na wote wafungulewe, na wote wawekwe huru. Neema ya Yesu ikatawale, mafuta ya Yesu yakajae, wengi wakiwata na kombolewa, utukufu wa Baba ukiwa unajaa. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Unajua yale yanayopitia, yale yanayotendeka kwa maisha yako unayajua, yale yanayofanyika kwa familia yako unayajua, yale ambayo yanafanyika katika afya yako unajua. Nenda tu mbele za Bwana, ni kwa ajili ya kumwabudu Yesu. Inua tu sauti yako munene ya Yesu. Tamani Roho wa Mungu akuongoze, na kila neno katika kinywa chako ifanyike kuwa funguo katika maisha yako, ifanyike kuwa funguo katika afya yako. Kwa chochote kile ambacho unaguza ifanyike kuwa funguo. Mkono wa Baba ulio hodari aweze kuwa juu ya kila mmoja, na hata tunapoliita jina la Yesu nguvu zake zikadhihirike katika neema hii. Inua tu sauti yako mulilie Yesu. Omba tu popote pale ulipo. Baba,
tena na tena watu wako Yesu, kwa matendo yako ya ajabu na nguvu zako zikidhihirika. Wakati Bwana Yesu anatawala na kusogeza kwa Baba, ukiwakomboa Bwana Yesu kutoka tani mbali Baba, ukiwakomboa tani Mombasa yote na nje ya Mombasa Baba, ukiwakomboa usiwaache kama Baba, nguvu zako zikadhihirika, utawala wa nguvu zako na mamlaka yako Baba, ukiachilia ya Bwana Yesu injili ikazidi tena kupenya, injili ikazidi kuponya, injili ikazidi kukomboa wengi, injili ikazidi kutoweka huru, wakati ambapo naweta Baba injili ya Bwana Yesu ilete ufanisi ndani ya watu wako, tukuone Bwana Yesu ukiwa natenda, wakati ambapo nainuliwa ikiwa na ibada yako Baba, hautawaacha Bwana Yesu, hautawapita Baba, hautawasahau Bwana Yesu, katika madhabahu yako chini ya msalaba wako Baba, hautawaacha Bwana Yesu, nguvu zako zikadhihirike na kila ulichoanzisha Baba, nguvu zako zikadhihirike katika tani madhabahu haya ulichoanzisha Baba, ukiwata unaikamilisha, nguvu zako zikadhihirike, ni kuanzia Bwana Yesu madhabahuni ndani ya mteule wako, ndani ya watu wako, hata kila kona kila pembe, nguvu zako zikijaa Baba, wote wakombolewe, wote wainuliwe na wewe, wote wapone Baba, wote waishi Bwana Yesu, wote wasimulie matendo yako na nguvu zako zikidhihirika, wakati ambapo natuunganisha, wote washuhudie ukuu wako, utukufu wako na nguvu zako, wakati ambapo naachilia katika tani madhabahu haya, ukinena tena wengi Baba, kusudi lako na nguvu zako katika tani madhabahu haya, achilia tena nguvu zako kule waliko Bwana Yesu, na wakaweza takuwaita injili isonge mbele Baba, injili ipate kibali Yesu, injili mweze kazidi kuleta uhai ndani ya wengi Baba, ukiwaponya ta magonjwa sugu, ukiondoa tena mauti ambayo inapigana na maisha ya watu, ukiondoa ta vifo vya mapema, mamlaka yote na kila vifungo vyote ukiondoa, wakati unaachilia ukombozi na damu yake ya thamani Baba, ukiachilia tena madhabahuni nguvu zako zikijaa Baba, moto wa ukombozi Bwana Yesu katika tena madhabahu haya, ni kwa neema yako Bwana Yesu, nena na watu wako Baba, ishara na maajabu yako Yesu ukiyatenda tena siku ya leo, tembea tembea katika hema hii, tembea tembea katika maabudu, tembelea watu wako Baba, wengine wamechoka Yesu, wengine wametoka mbali Baba, wamechoka Bwana Yesu na kuisha tena madawa, wamechoka Bwana Yesu mauti na wavisi ya Baba, wamechoka Bwana Yesu HIV Baba imewakula Bwana Yesu, wako kwako ufalme wa amani, usinyamaze Bwana Yesu, usinyamaze masaa kama haya, hata kama tukufaa Baba hatukusaili Bwana Yesu, tupokee jinsi tulivyo, tupokee usiku wote Baba, unatenda mambo ya ajabu, hata kama Bwana Yesu hatuna hata marafiki wanaotupenda Baba, ufanike kuwa rafiki wa karibu, ni kwa ajili ya kila mmoja, ukinena na watu wako Baba, sio kwa ajili ya ujuzi wala elimu wala fedha na mali, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Bwana Yesu, niposa kwa nguvu zako, unatawala, unatawala, wote wainuliwe na wewe, wote wakombolewe na wewe, wote waishi Baba, isiwanguke kausa, nikanza ndani ya watu ufime wote Bwana Yesu, vidonda sugu Baba, laana zote za kila aina, uchawi ambaye inawinda watu, ukiwata unawaondolea Mombasa yote, Nairobi, Nakuru, Kericho yote Baba, Busia na kila kona zote, ukitawala Nairobi yote, ukitawala Kenya nzima Baba, ukitawala mataifa ya nje, ukitawala wote Baba, walio mbali, walio karibu, upepo wako unaovuma kileta ukombozi kwa wengi, vume katika madhabahu haya, wakati ambapo nainuliwa, aliyeketi simama kwa miguu yako, inua tu sauti yako, mulilie Yesu,
usinyamaze na usichoke, nenda kumbeleza Bwana mwaliliye Yesu aliyeketi simama kwa miguu yako. Haijalishi kwamba uko wapi, tunahitaji neema ya Yesu itutawale, itutawale. Tunahitaji neema ya Yesu itutoshe kuna mchana tunapomwita huyo Yesu, na nguvu zake zidhihirike, nguvu zake zitawale katika neema hii, nguvu zake zitawale katika madhabahu haya, zitawale wakati wa neno ukombozi wako Baba. Nguvu zako zitawale wakati wa neno Baba, wakati wa ukombozi, wakati ambapo unaita watu wako kinena na wao tayari ukiwafunulia ni siri zote Baba, yote yaliyoko gizani ukiwataona wafunulia tayari ukiachilia ni nuru ndani ni mwao Baba. Na nguvu zako zidhihirike wakirudi na usaada, wakirudi na sifa zako kwa yale yote wanaotenda, wakirudi Bwana Yesu na sifa zako Baba, kwa nguvu zako na uweza, wakirudi na sifa zako wakati ambapo nawainua, nguvu zako zikadhihirike ibada na madhabahuni yako. Wote Bwana Yesu hakika walioko mbali, walioko karibu, waliofika katika ima hii ni kazi ya mikono yako, hawatawacha Bwana Yesu. Achilia tani ukombozi ni kwa ajili ya roho za Baba, achilia tani ukombozi ni kwa ajili ya roho za Baba, kupitia Bwana Yesu kwa ibada hii, wakati ambapo unainuliwa kupitia kwa ibada ya pili, ukombozi wako kaweze kuja, ukiondoa kila mitego yote, ukombozi wako Baba, ukiachilia Bwana Yesu na wote wasimulie nguvu zako, uweza wako mkuu Baba, kibali chako na neema, ukiachilia Bwana Yesu waite kule waliko, wakusanye walete, walete nguvu zako Bwana Yesu, ukiwakusanya Baba, ukiwaleta kona waleta, ukiwakusanya Baba kutoka kona zote pembe zote, ukiwaitata ukiwaleta tayari Bwana Yesu kinena na wateule wako Baba, ukivunja vunja nira hizo falme zote za uganga, falme zote za kila aina, ushirikina katika familia, ukiondoa Bwana Yesu ni moto wako Baba katika madhabahu haya, ipenye ndani ya kila mmoja, ipenye hata kwa wazazi wetu, ukiwaponya ukiwaondolea mauti, ipenye ndani ya kila mmoja, ukiondoa kila misukosuko, nira zote na kila ngome zote, nguvu zako zikadhihirike, moto wa ukombozi Baba ikijaa Bwana Yesu, ni wote wasimulie nguvu zako, uwepo wako na nguvu zako, ukiachilia tani madhabahuni takuone manawe ni mtetezi, ongezeko Bwana Yesu jaa katika hema hii Baba, jaa katika madhabahu haya, jaa ndani ya mtumishi wako, jaa ndani ya wamama kwa wazee, vijana wetu na mabinti zetu, watoto wetu ukiwatawala, ukijaa ndani ya kila mmoja, na kupitia kwa ibada hii maelfu na maelfu ya watu wamiminike Baba, wengi na kikombolewa kupitia kwa runinga, wote wakombolewe Baba, nuru yako ikiwa inaangaza, nguvu zako zikijaa Yesu, tukuone manakika unaweza, fungua watu wako mairedema, fungua watu wako Mungu mwenye nguvu, fungua watu wako Baba, usiwapite usiwache, fungua watu wako Baba, Mungu wangu usiyeshindwa, fungua watu wako Baba, usiyenyamaza Baba, ukinena siku ya leo na ukaweze kunena na maisha ya watu Baba, ukiwajulisha yote, usiwafiche Baba, wakati ambapo natembea nafasini yako Baba, unatembea Bwana Yesu nafasini yako Baba, wote wakujue, wote wakufahamu, na nguvu zako zikadhihirike, ukiondoa kila ukiwa, kila jangwa na kila vifungo, mamlaka yote ya kila aina tayari uking'oa Baba, nira zote za mauti, uharibifu wote wa kila aina tayari uking'oa Baba, na kwa ajili ya tani ukombozi wote wakombolewe, shuhuda kwa shuhuda Baba, ibada ya kwanza, ibada ya pili, moto wa ukombozi Baba katika madhabahu haya, ndani mwetu Baba, ndani ya mtumishi wako, moto wa ukombozi Yesu ikijaa ndani yake, wakati ambapo namwanda asiwahi kuwa wa kawaida, ndiye ni Yesu kimulinda usiku wa manane Baba, ulinzi wako ukiachilia, mzingira
Epanua mipaka yake Baba, na yale yote Bwana Yesu uliyopanga kwa ajili ya watu wako. Pakalene Baba, tembea tembea Bwana Yesu, ondoa kila vifo vya mapema, hata kwa vijana wetu Baba, kwa mapenzi yetu Baba, mauti yako ya mapema, laana zote za kila aina, uharibifu wote na kila nira zing'olewe kwa jina la Yesu. Wakati Baba inaonewa, ukatoe fadhila Baba, ukatupigania Yesu, ukatupe wana Baba, ukaongezeke Bwana Yesu, ni kwa ajili ya kila mmoja wote Bwana Yesu, ukiwaita na nguvu zako zidhihirike, utembee nasi milele, utembee nasi Baba, hata ni alfajiri, utembee nasi Baba, usiku hata wa manane, utembee nasi Baba, kwa nguvu zako za ajabu, ukiwatona wakondoo, kaweka tanuru na nguvu zako zidhihirike, ibada isiwe ya kawaida, wote wakusanye, walete walete Baba, wote wakenye kwa miguu, kwa magari, kwa bodaboda, wakenye na ndege Baba, tawala tawala maisha yao, tawala tawala huduma zao, tawala afya zao Baba, tawala kule walikotoka, ukiondoa kila mabaya, ukiondoa tani laana, ukiondoa tani mauti, ukiondoa ripoti za magonjwa inaopiga taifa la Kenya, inaozuia tanjine kupenya, ukiondoa hizo silaha, ukiondoa kila mitego na injili yako ipenye, injili yako Bwana Yesu iwe ni faida kwa ajili ya wengi, ipenye kila kona Baba, na wote wakujue Yesu, wote wakutambue Baba, ukiwajaza na Roho wako, ukiwajaza na vipawa na karama, ukiwajaza Bwana Yesu hata na zawadi ya uhai, magonjwa ya kila aina ukiondoa, laana zote na kila vita tayari ukiondoa Baba, na nguvu zako zikadhihirike, ukijaa tena madhabahuni, ukijaa katika ukumbi mzima, ukijaa ndani ya wengi Baba, ukijaa Bwana Yesu hata wakitazama, wakiwata mataifa ya nje, ukijaa Bwana Yesu, na tayari nguvu zako Baba zikitembea katika hema hii, usiwe kimya, usinyamaze Baba, wote Bwana Yesu wafunguliwe, wote wapone Baba, wote Bwana Yesu waishi, wote wasimulie nguvu zako na uwezo wako wa kipekee Rabi, wakati ambapo unawainua, ukiwaita Bwana Yesu, ukiwa unawaleta na sifa zako zikaweze kuvuma, nguvu zako zitawale, weke mzima ibada zote Baba na programu zote Bwana Yesu, ukaweze kuzifanikisha katika kila jambo atatokuane, ukiwataona ifanikisha ni kwa ajili ya wengi Baba, tokuane Bwana Yesu, tuonatenda nguvu zako zikajae, madhabahu yakiwa ni yako Baba, tokuane Bwana Yesu, tuonatenda walete walete Baba, kipindi cha neno katawale na ukombozi wako Baba, katika madhabahu haya ukaweza za kutawala, bendera yako ikiwa inainuliwa, mafuta yako Baba ukimemena, Yesu wangu, wote wakiongole, wote wawekwe huru, wote waokoke, wote wakujue, hakuna tani laana, hakuna tani mauti, vifungo vyote na nira zing'olewe kwa jina la Yesu, wakati unatoshindania usikubali mauti, watu wako wataenda wapi, usikubali tani mauti, ulinzi wako wandamane na mtumishi wako Baba, ukiwata unamukinga na kuondoa maovu yote Baba, ondoa kila ukawaida, kila kimya na kila nira zing'olewe kwa jina la Yesu, utukufu wako na nguvu ukiachilia tani madhabahuni, tukuone Bwana Yesu ukitenda, na sifa na heshima zikurudie, wainue Bwana Yesu watete, panua mipaka yao Baba, ongezeka Bwana Yesu ukitawala, ongezeka ukiwa unawainua, waite wote Baba, hata mtumishi wako ukimtumia, na nguvu zako zidhihirike, usimwache Baba, ondoa hata kila ukiwa, laana zote na kila madhabahu, mitego yote ya angani, mitego yote ya kuzimu ing'olewe, mitego yote ya kila aina, siri zote na kila ufalme zing'olewe kwa jina la Yesu, wakati Baba natanganisha ikiwa Yesu anadhihirisha nguvu zako za ajabu Baba, mataifa Bwana Yesu kwa mataifa, ukiondoa tani ya kawaida, ukiondoa kila
umefika kila ngome, ukaondoa kila mamlaka yote, nguvu zako zikajae Baba, mataifa yote yakuinamie, nguvu zako zikajae Baba, mataifa yote wakuabudu, mtumishi wako kimwenda, umpe kibali na roho, niko jina kukuabudu, zaidi na zaidi Baba, ukiwaka ndani mwake, zaidi na zaidi Baba, kichukua nafasi ya kwanza, nguvu zako zikidhihirika, na wote Bwana Yesu wakujue, wakati ambapo namwenda, nguvu zako zikadhihirika, usimpungukie Baba, wacha Bwana Yesu kwa kila neno, anapotamka madhabahuni, hata wakati wa neno, wakati wa mafundisho, iwe ni yako Baba, ilete ufanisi na uhai, ndani ya watu wako Baba, ilete ufufuo Yesu, ndani ya wengi wakombolewe, wengi hata wawekwe huru, wote wakombolewe Baba, kutoka hata kwa laana, kutoka kwa utumwa wa mauti, mauti na vifo vya mapema, tayari Bwana Yesu ukiondoa, nguvu zako zikadhihirike, tukuone Bwana Yesu maana wastahili, tukuone maana wewe ndiwe tegemeo, tukuone maana wewe ndiwe msaada wa karibu, tukuone maana hakika wewe watosha, wewe unaweza yote Baba, mtumie Bwana Yesu mwenyewe, tayari ukiondoa ukawaida, ukiondoa kila ukuta na vizuizi vyote, ukiwakesha ni moto, ukombozi na upendo Baba, nguvu zako zikadhihirike, asiwe kwa wa kawaida, mpe kibali na hekima Baba, kwa jina kule ya watu wako Yesu, kibali na hekima yako Baba, niko jina kutafuta uso wako, wakati ambapo nainuliwa, na jina lako lipate utukufu, uweza wako na nguvu zako, ukiondoa yote, ukiondoa ajali, ukiondoa hata umakaji wa damu, mitego yote na kila vifungo ukiondoa, laana zote ukiondoa, uchawi na kila vifungo vyote ukiondoa, nguvu zako zikadhihirike, ukimtumia upendavyo, ukimtumia kama kipaza sauti, ukimwepusha na hatari zote, ngome zote na kila falme za wachawi hata na waganga, ukiangamiza kila utawala, nguvu zako zikadhihirike, wainue watu wako Baba, wakomboe watu wako Baba, waweke tena huru Yesu, ulichopanga ulichokusudia Bwana Yesu ukiwa unatimiza, na mtumishi wako kaweze kumwenda, wakati unamtumia siwe wa kawaida, ukawaida na udhaifu wote wa kila aina, hizo falme zote na kila nira zing'olewe katika jina la Yesu, ukitawala Bwana Yesu ukija, mamlaka yako na nguvu zako, wakati ambapo unaachilia nguvu zako zikadhihirike, ishara na maajabu yako Baba, ukiwa Bwana Yesu unayatenda, na sitokuone Bwana Yesu katika madhabahu haya, ukimtumia Baba, ukimtumia na kumwinua mataifa kwa mataifa, Afrika yote kuinamia, ukimtumia Bwana Yesu, hata wote Bwana Yesu hakika wapate ufahamu Baba, ukiachilia tena lugha mpya, ni kwa ajili ya wenye kufahamu na kuelewa Baba, wote wakiwa na kukimbilia tayari, ukiinua wengi, ukimtumia mtumishi wako, wazungu, waindi, warabu, kila kabila Baba, wote wakuinamia, nguvu ulizoweka Yesu ndani ya mtumishi wako Baba, ukizidi shetani zaidi, ukizidisha Baba zaidi na zaidi Yesu, wakati ambapo nainuliwa, ukizidisha Baba zaidi na zaidi Yesu, tukuona tukiona tawala na kwa mapenzi yako Baba, yakiwa yanatendeka, na sitokuona marehema, kwa uwezo wa Roho wako na nguvu, hata yale yote uliyopanga Baba, ukiwata unatawala, ni Roho wa uponyaji, ni kwa ajili ya wengi, ni Roho wa uponyaji, ni kwa ajili ya wote Baba, ni Roho wa uponyaji, ni kwa ajili ya wote walioko mbali, ukiwa Bwana Yesu unakausha, hata kisukari ukikausha presha, magonjwa sugu Baba, kupitia kwa neno lako, hata mtumishi wako ukimtumia, na wengi wakombolewe Baba, tayari kwa ajili ya nguvu zako, wakombolewe Baba, kupitia Bwana Yesu, ni kwa ajili ya imani ya wengi, wote wakombolewe, wote wawekwe huru, wote waokoke Baba, wakane yote
wa karibu ni wewe, msaada wa karibu ni wewe, hatutachoka kuabudu Baba. Natamani Bwana Yesu zaidi na zaidi ukatokoke katika madhabahu haya, na kama tumia mchumbe wako upendavyo Baba, ukatumia Bwana Yesu upendavyo kwa nguvu zako, wakati ambapo natangulia tukuone Bwana Yesu ukitawala ishara na maajabu yako tayari. Bwana Yesu ukiatendea nguvu zako zikadhirike, tukuone Bwana Yesu ukitenda mimi na siri zako Baba, mamlaka yako na nguvu zako, wakati ambapo natendea tukuone, maana wewe ni mtetezi. Tembea tembea Bwana Yesu, tembea tembea Bwana Yesu, ukiondoa mitego yote ya hatari, mitego yote ya uchawi, mitego yote ya baharini, mitego ya madhabahu mushipa, ufalme wote na kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na madhabahu haya, ukiwa Bwana Yesu naondoa. Mtumishi wako kamutumie uwe pamoja naye, tukuone na yale yote uliyopanga, ibada ya kwanza na ibada ya pili, yote ukaweze kutimiza, ni kwa nguvu na mamlaka yako. Timiza timiza kwa ajili ya wengi, timiza timiza Baba, unapowaokota kutoka mavumbini, timiza timiza Baba, unapoinua Bwana Yesu mioyo yao ni kwenye na kuzungumza na wewe, timiza Bwana Yesu ahadi yako ni kwenye na kila moja Baba, na wote Bwana Yesu ukiwakomboa, tukuone Bwana Yesu ukitawala, tukuone Bwana Yesu ukiwa na kukomboa, tukuone Bwana Yesu ukiondoa mauti, mitengo yote vita na kila pigo ukiondoa, mamlaka yote ya kuzimu, hizo falme zote na nira zote ukiondoa, uwepo wako na nguvu zako ukiachilia Bwana Yesu ukitokozwa, sifa na heshima zikurudie, ninakuinua ninakuabudu, mzingira na ukingo wa moto, tufiche tuepushe na hatari zote, tayari ulinzi wako ukiachilia na nguvu zako zikidhihirika, tukuone Bwana Yesu maana wastahili. Tenda tenda Bwana Yesu, tenda tenda Mungu mwenye uwezo, tenda tenda Mungu mwenye nguvu, kwa nguvu zako za ajabu, nasi tunyenyekee miguuni pako ili upate kuinuliwa, nasi tunyenyekee Baba kwenye chini ya Bwana Yesu msalaba wako Baba, wewe ukiwa unainuliwa katika ibada ya Baba, hautanyamaza utanena na wengi imani yao ikijengeka, ukiinua Bwana Yesu neema hata ni kwa ajili ya kila moja, wokovu wakovu Baba, na wote wakuinamia na wote wakombolewe na wote wawepata neuro, sifa zako zikiwa zinavuma, tukuone Bwana Yesu ukitawala, waite wote Bwana Yesu walete, walete walete Baba, na ukombozi wako Yesu ukiachilia ni kwa ajili ya wengi, ibada hizi ni zako, madhabahu ni yako, mabudu ni yako, sisi tulia wajakazi wako, unatutumia kwa neema katika yote Baba, ukiondoa tani udhaifu, kila pigo na kila nira, mitego yote, magonjwa sugu, laana zote za kila aina, ufalme wote na kila nira zing'olewe katika jina la Yesu, wakati unainuliwa Baba, kusudi lako na nguvu zako, wote wakujue Baba, wote wakugeukie wewe tu, wote watambue Bwana Yesu, wewe ndiwe Mungu unayeweza, na siri zako Bwana Yesu ukiwa Bwana Yesu umeficha, ni kwa ajili ya wote Baba wanaokupenda Bwana Yesu, na wanadhihirisha upendo wako katika tena maisha yao, nguvu zako zikajae na kusudi lako Baba, yana yote uliyopanga yote ukitimiza Yesu, tukuone Bwana Yesu maana unaweza, umbali tumefika ni wewe, madhabahu ni yako na ibada ni yako, ukizingira na ukingo wa moto na damu ya Yesu Kristo, kitawala Bwana Yesu kinuliwa, tukuone Bwana Yesu kitukuzwa, maana hakika wewe ni mwema na nguvu zako zikadhirike, ukiondoa kila laana, ukiondoa Bwana Yesu mauti, magonjwa sugu na kila fame, ukiondoa tandoto mbaya, mitego yote ya kila aina, kupitia Bwana Yesu hata mfalme wa amani, kule watu walikotoka na katika jamii na familia, kule walikozaliwa Baba, mitego ya kila aina ukaondoe, hizo siri zote na kila nira zing'olewe.
asante kwa jina la Yesu. Ukatawala na kutenda mema. Bwana Yesu nasema unaweza. Asante ni kwa ajili ya wema wako. Ibada ni yako, madhabahu ni yako. Tukiitovya ndani ya damu ya Yesu. Maombi yafanyike mahali ukatombele zako. Tukiitovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Hekima yako Baba. Katika yote ufanyike mwalimu. Ufanyike kuwa mwalimu. Neno lako Bwana Yesu. Ikipenya Baba. Na kuleta ukombozi kwa wengi. Tukuone Bwana Yesu ukitangulia. Baba ninakuinua na kuabudu. Tawala tawala Mungu mwenye uwezo. Nasema tena asante Baba. Watu ukainuliwe. Maombi yatafanyike manukato. Mbele zako Baba ukijibu. Nasema tena asante Baba. Tawala tawala Bwana Yesu. Tawala tawala wewe unaishi. Tawala ibada kwanza na ibada ya pili. Na wote wakombolewe Baba. Maajabu yako Yesu. Ukiwata unayatenda tukuone. Bwana Yesu nasema tena asante. Tawala tawala Bwana Yesu. Tawala tawala Mungu mwenye nguvu. Na hata masaa kama haya tukijivalisha silaha za vita ambao ni damu ya Yesu Kristo. Tukiinuka kinyume na kila utawala. Ingapo katika vita vya kiroho, sote tuungane katika roho moja. Yeyote yule popote pale ulipo, na sote tuwe katika roho moja. Mpe tu Mungu nafasi ya kwanza kutawale. Anapeana mamlaka na uweza ya kuvunja na kuharibu ngome zote na silaha zikingolewa katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, angamiza kila mipango yote ya shetani. Kemea kila mipango yote ya giza iliandaliwa kinyume na maisha yako, kinyume na ibada hii. Kila moja ingia katika vita vya kiroho. Aliyeketi simama kwa miguu yako. Mitego yote na kila fame zote za kila aina, mamlaka yote na kila ufame wote wa kuzimu, mitego yote na vita, maroho ya kupigana na ibada hizi, maroho ya kupigana tena madhabahu haya, ufalme wote, siri zote na kila ngome, kemea, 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 kemea. Nira zote na kila fame zote za kila aina, mamlaka yote na kila utawala wote, tunateka nyara kila siri zote za mkuu wa anga, mitego yote na kila fame. Moto wa Mungu ingia katika vita vya kiroho. Kemea kila mipango yote ya giza, uharibifu wote wa kila aina na chochote kilichopangwa kinyume na maisha yako. Umefika katika nyumba hiyo ukiwa na imani. Usimpe shetani nafasi ndani ya moyo wako. Haribu kila connection zote za kila aina. Mamlaka yote ya shetani, mamlaka yote ya wachawi, mamlaka yote ya madefu woshipa na nguvu zao, utawala wote wa kila aina, silaha yoyote inayotumika iliyotumika kuangamiza takazi ya Mungu kupigana na madhabahu haya, tunaiangamiza na moto wa damu ya Yesu. Tunaiteketeza, tunavunjavunja kila silaha, mamlaka yote na kila vifungo vyote, vuruga kila siri zote na kila utawala. Kemea, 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 kemea. Shetani achilia ibada, achilia madhabahu, achilia, achilia hata watu wa Mungu. Hizo nira zote na kila fame, confusion madhabahuni, mitego yote kinyume na ibada ya kwanza na ibada ya pili, utawala wote wa kila aina, maroho yanayopigana na maisha yako, hizo ndoto za wafu, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za baharini, maroho yanayopigana na maisha yako, mitego yote iliandaliwa kinyume na jamii yako, mitego yote wengine kushukiwa na uchawi, mbinu zote za shetani na kila utawala, ufalme wote na kila siri zote, angamiza kila siri zote na kila utawala, angamiza kila siri zote na kila madhabahu, angamiza kila roho ya kutuma na kujituma, angamiza kila madhabahu yote ya baharini, angamiza kila maroho yanayopigana na maisha ya watu, mauti na vifo vya mapema, magonjwa sogo, laana zote za kila aina. Kemea, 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 kemea. Chochote kilichoandaliwa kinyume na maisha yako, radi ya moto wa damu ya Yesu.
ipige kila roho, ipige kila madhabahu, ufalme wote na kila utawala, tunateka nyara kila anga zote, kila roho iliyotumwa kinyume na ibada hii ya kwanza na ibada ya pili, hiyo roho ikamatwe, ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu, mishale ya moto wa damu ya Yesu ivamie kila ufalme na kila utawala, msako kanisa nzima, maroho yakamatwe haraka, yaachilie maisha ya watu, yaachilie roho za watu, familia zetu ziachiliwe, ndugu zetu, wazazi wetu waachiliwe, kila madhabahu yote na kila ufalme, utawala wote na kila siri zote, kemea, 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 kemea mitego yote, uchawi hata kule nyumbani, uchawi wa nyanya, uchawi wa babu, mitego yote ya kila aina, siri zote na kila utawala, kemea, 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 chochote kilichoandaliwa, chochote kilichopangwa, hakuna mauti, hakuna vifo vya mapema, magonjwa, sugu, laana zote, mitego yote, majini Mwanga, majini Kata, majini Subiani, watawala wote na kila ufalme wote wa kila aina, marikia wa baharini hata na ufalme wako, tunateka nyara kila anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu, anga ya nne, anga ya tano, anga ya sita, anga ya saba, kila utawala wote, mitego yote na kila confusion katika ibada, mitego yote na kila utawala wa kila aina, silaha zote na kila ufalme wa kuzimu, shetani achilia ibada hizi, achilia maono haya, achilia, achilia Kenya, achilia mataifa ya nje, tunavuruga vuruga kila ufalme, tunavuruga vuruga kila madhabahu, tunavuruga vuruga kila siri, tunavuruga vuruga kila utawala wa baharini, tunavuruga vuruga kila utawala wa kuzimu, kusukumiwa mauti, magonjwa sugu, ndoto za wafu, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za uzinzi, kila utawala na kila ufalme, chochote kilichopangwa kinyume na maisha yako, haijalishi ya kwamba ni umbali gani umetoka, hiyo roho ikamatwe masaa haya, hiyo roho ipigwe na uhai wake, hiyo roho ipigwe na ufalme wake, hiyo roho ipigwe na chemichemi yake, mitego yote na kila silaha zote, varoga, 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 mtu wa Mungu usiwe na huruma, hakika masaa kama haya, vita vyote ambao unapitia, Baba amekupa mamlaka na uweza ya kuvunja na kuharibu, kuangamiza kila ngome, kila madhabahu, ngome za baharini, ngome za uchawi, ngome za waganga, ngome za madefu worshipa, ngome za mauti iliyokita mizizi nyumbani, ngome zote za magonjwa sugu, ngome zote za moto kuitwa tasa, mitego yote na kila fame, mahangaiko yote na kila siri, tunateka nyara kila anga, tunateka nyara kila fame, tunakamata kila siri zote, mitego yote na kila utawala, moto wa damu ya Yesu iwake kila kona, kila pembe kwa taifa la Kenya, mpaka hata kule nyumbani, chochote kilichopandwa, chochote kilichosukumwa kinyume na maisha yako, kinyume na familia zetu, moto, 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 moto kila mahali, mishale ya moto wa damu ya Yesu ipige kila roho na kila utawala, moto, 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 moto kila mahali, hizo siri zote za shetani, moto, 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 moto kila mahali, ufalme wote na laana za nyanya, laana za babu, roho ya uchawi ambaye inazima familia, roho ya uchawi ambaye inaua familia, mitego yote na kila utawala, vita vyote na kila siri, achilia, achilia watu wa Mungu, achilia ibada hii, achilia wa mama, achilia wazee, achilia vijana, mitego yote, achilia kwa familia zetu,
ajili ya wazazi wetu, mauti ya mapema na vifo vya mapema. Shetani, beba mizigo yako, ufalme wako na utawala wako, hizo siri zote na kila silaha, mamlaka yote na kila utawala wote, ajili ya maono ya ajili ya mchungaji, ajili ya huduma yake, ajili ya mwito ndani yake, mitego yote na kila siri. Kosanya, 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 mauti ya mapema, vifo vya mapema, chochote kilichopandwa, chochote kilichoinuliwa, mitego yote na kila utawala wote, siri zote na kila utawala wote wa kila aina, miinuko yote na kila siri zote za kuzimu. Kosanya, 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 kosanya kila roho na kila utawala wa kuzimu, mamlaka yote na kila falme zote za giza, uharibifu wote na hizo siri na kila madhabahu. Kosanya, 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 kosanya kila roho na kila utawala wote wa kila aina, kosanya, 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 sika ndani ya moto, Bwana Yesu, katone katika jina la Yesu Kristo. Sote tunaomba na takuamini na tumefunguliwa. The book of Daniel chapter number 10 from verse 11. Kitabu cha Danieli mlango wa 10 mstari wake ni 11. Let us pray. Tuombe. Father, we thank you for the power of your word. We thank you for the grace in this hour. We thank you for the power of prophecy. We thank you for the power of deliverance. We thank you for healing power. We thank you for those who are watching from home and those who are watching from every part of this world. We thank you for this nation, Kenya. We thank you for the leaders. We thank you for the political leaders. We thank you for each and every person, the technocrats. We thank you for the engineers. We thank you for the teachers. We thank you for every worker who toil each and every morning, each and every day, building this nation. And we thank you for our neighbors. We thank you for bringing peace. And we thank you for your altar and your power. We thank you for the miracles and wonders. We thank you for everything. We thank you for the successful service that you've accorded us. For in the mighty name of Jesus Christ, we pray and give thanks. Amen. Amen. Daniel chapter number 10 from verse number 11. Danieli mulango wa 10 mstari wa 11. The angel said to me, Daniel, God loves you. Stand up and listen carefully to what I'm going to say. I have been sent to you. When he had said this, I stood up still trembling. Verse number 12. Then he said, Daniel, don't be afraid. God has heard your prayers ever since you fast. The first day you decided to humble yourself in order to gain understanding. I have come in answer to your prayer. The angel prince of the kingdom of Persia opposed me for 21 days. Then Michael, one of the chief angels, came to help me because I had been left there alone in Persia. I have come to make you understand what will happen to your people in the future. This is a vision about the future. When he said this, I stared at the ground, speechless. Then the angel, who looked like a human being, stretched out his hand and touched my lips. I said to him, Sir, this vision makes me so weak and I can't stop trembling. I am like a slave standing before his master. How can I talk to you? I have no strength or breath left in me. Once more he took hold of me and I felt stronger. He said, God loves you, so don't let anything worry you or frighten you.
When he had said this, I felt even stronger and said, Sir, tell me what you have to say. You have made me feel better. He said, Do you know why I came to you? It is to reveal to you what is written in the book of truth. Now I have to go back and fight the guardian angel of Persia. After that, the guardian angel of Greece will appear. There is no one to help me except Michael, Israel's guardian angel. Daniel mlango wa 10 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Akaniambia, "E Danieli, mtu pendwae sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima. Maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akaniguza midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, "Hey Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya, huzuni zangu zimenipata tena. Hata sikusaziwa nguvu, maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hasikuzaziwa nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu." Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akaniguza tena, akanitia nguvu, akasema, "Ee mtu upendwaye sana, usiogope. Amani na iwe kwako, uwe na nguvu." Naam, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, "Ee Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu." Ndipo akasema, "Je, unajua sababu hata nikakuja? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu." Praise God. I want to give you insight. Nataka nikupe ufahamu. Insight into the truth of the gospel. Ufahamu katika kweli ya injili. And truth about life. Na kweli kuhusu maisha. Life is not what you see outside. Maisha sio kile unachoona nje. Life is within. Maisha yako ndani. What you see outside is just a fraction. Unachokiona nje ni sehemu ndogo tu. Of the truth about life. Sehemu ndogo ya kuhusu maisha. Life is spiritual. Maisha ni ya kiroho. Life is not physical. Maisha sio ya kimwili. You know, whatever you see outside is like a building. Chochote unachokiona nje. This building is alive because of people who are alive here. Jengo hili liko hai kwa sababu ya watu walio hapa ndani walio hai. And once we go back home. Na tunaporudi nyumbani, it will be a deserted building. Itakuwa jengo lililoachwa. It will become lifeless. Litakuwa halina uhai tena. No sounds. Halina sauti. No movement. Halina kusonga. Maybe bats and other birds will be here. Huenda kutakuwa na ndege wengine. But once we are here. Lakini mradi tuko hapa. There is life here. Kuna uhai hapa ndani. Now, once the spirit
is in you. Sasa roho akiwa ndani yako. And the spirit is alive in you. Na roho yu hai ndani yako. Whether there is cancer in your body. Hata kama kuna saratani mwilini mwako. HIV in your body. HIV mwilini mwako. Curses against your life. Laana maishani mwako. All of them will be destroyed. Zote zitangamizwa. Because life is in your body. Maana uhai yuko mwilini mwako. Amen. Amen. Daniel wanted to know about the history of Israelites. Daniel alitaka kujua habari za Waisraeli. And he spent a lot of time in prayer and fasting. Akachukua muda mwingi kwa maombi na kufunga. This man was loved by God. Mtu huyo alipendwa sana na Mungu. Even God himself said, I love you, Daniel. Hata Mungu akamwambia Daniel, nimekupenda. Because you spend a lot of time doing your research. Maana unachukua muda mwingi ukichunguza. You want to know about the truth. Ukitaka kufahamu kweli. Now God assigned an angel to take care of Daniel. Sasa Mungu alitumana malaika mtunze Daniel. Amen. The angel by the name Gabriel. Malaika anaitwa Gabrieli. To take care of Daniel. Ili kumlinda Danieli. Because Daniel committed his life into serving God. Maana Danieli alitoa maisha yake kutumikia Mungu. At the same time, na wakati huo huo, the devil, Shetani, assigned demonic angel. Pia yeye akapeana